Nasalimia wa Meru wetu na wa Kenya. Tumerundi tena kwa wa Kenya. Ndio tunamshukuru Mungu. Hapo tumefika baba ni nguvu zako. Ndipo tunasema wewe. Leo hii nakuja kwa wa Meru tena na wa Kenya. Kwa sababu wa Kenya walisema mimi nimenyamaza sana kwa mtandao. Leo hii kwa mtandao nataka kuwaambia ile swali niliuliza miezi nane iliyopita. Niliwaambia Mount Kenya uwe ina swift na Mount Kenya uwe inafuata kiongozi wao. Kingpin wa Mount Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka kumwambia Deputy President, kama ungenisikiza kidogo, haungekuwa na hii shida uko naye. Saa hii umeanza kuongea kwa makasiriko, unatuzi siwi DCI, unatuzi Matiangi, unatuzi kila mtu. Kibisu sio yeye atapiga kura. DCI si yeye, hata ungekuwa DCI wewe leo hii. Wale wazungu haungekubali waingie Kenya kama kweli wewe unapigania wa Kenya. Na nataka kuambia Deputy President, nilikuambia Mount Kenya iko na wenyewe. Na Mount Kenya si vile unaimbiango na kinya Rigathi Gachagua wanakuja kukudanganya hapo akina Kimani wa Kichungwa. Na hata nataka polling station zao pali wataenda kupigia kura hata hawata kupigia kura. Mundaba ndiye anajua ile experience na kuambia ile timu uko na inajua who is Mount Kenya. Mount Kenya impin ni Uhuru. Nataka kuchegelea Ruto. Sasa hii unaongea kwa hasira ya nini? Unataka kupigana na Kinoti wa nini? Unataka kupigana na Matiangi wa nini? Unataka kupigana na Kebishu wa nini? Wa nini watoto wa Mungu natuzi? Na ni wenye kupiga kura ndio wanawaambia sisi tunapigia Raila Amolo kura kwa sababu Martha Karua ni mchichana yetu, ni mtoto wetu, ni mama ambaye ana hekima na heshima yake. Kwa hivyo nataka kuambia Deputy President, usipigane kwa sababu ya kura. Wale wazungu nao walikuja, nataka kuambia Chepkati, Wakenya si wanjinga. Uliza Kivuito, Wakenya wanakuangalia na macho yote mbili. Hauwezi tuambia mtu anakuja na beba ballot paper na private bag yake alikuwa anapeleka wapi? Na nataka kuambia Deputy President, leo hii uwe wewe ndio DCI, ungekubali hao manyanga waingie huku Kenya? Na niambie Kinoti musiserende, niambie Matiangi mutiambai, fanyeni kazi. Hii ndio wakati wa kusimama na Wakenya. Wakati unapata mdogo wa rais, Ruto ni Deputy President, Uhuru ndio mkubwa yake, anasimama anatuzi mkubwa yake. Hata wewe saa hii uwezi kubali yosiyesi ya kutuzi wanaiji. Kwa hivyo simama na Uhuru. Uhuru hata jibu huyu kivaranga hii naitwa Ruto. Ruto ni kitu kidogo. Ni vile alikaa na Uhuru mpaka watu wanamfuata wanafikiria Ruto ni mtu mzuri. Na niliambia Mount Kenya, meno tatu ndio Ruto anawaonyesha. Munafikiri Ruto anatuzi Uhuru? Hapana. Ruto hata saa hii awe president, kama kuna setani anaweza kuwa president, hakuna kitu anaweza fanya Uhuru. Uhuru wale ndio wenye Kenya. Hawezi fanya Uhuru kitu yoyote. Lakini nyinyi watu wa Mount Kenya, Mumeru, Mukikuyu, Muembu, Mutharakanithi, Mukirinyaga, Muranga, Nyeri, Makuru, nyinyi ndio Ruto atafunza. Hiyo azira unaona akona si Uhuru anaongeleza. Ni vile amejua mmesift, hamtampigia kura, na sasa anajua kura sinaenda pahali Uhuru anasema. Na nataka niambie watu wa Mount Kenya makofi. Asanteni kwa kusimama na Mungu. Wacha huyu Mungu Ruto anataka amen. Amen. Sasa ndio Mount Kenya wamesimama na Mungu, asante Mungu. Tarehe 9 tafuta hospitali ile Ruto utalala. Kwa sababu hata kituo ile yote ulikuwa unafikiria hawata kupigia kura, enda na Karen Hospital, enda na Arabi Hospital, enda Agakani, tafuta kiti mahali utapumzika, uwekwe pressure, uwekwe kila kitu, juu kura ikipigwa Mount Kenya itakustua. Mimi ndio nasunguka hii Mount Kenya na wajua vile wamekupangia, lakini usituzi rais. Usituzi mtu yoyote. Wachana na DCI. DCI ni mtoto ya maskini alichukuliwa na Uhuru. Kinoti alichukuliwa mtoto ya maskini akapewa hiyo kazi. Na ndio unaona anafanya na loyo moja ya wa Kenya. Anafuata amri ya mkubwa yake Uhuru Muigai Kenyatta. Na niambie Kinoti, kama wa Meru sisi hatujawahi acha njia. Kama ulipewa kazi na Uhuru, fanya kazi na ufanyie wa Kenya kazi mpaka wa Kenya waamini. Mimi mwenyewe nikikosea Kinoti, shika mimi weka ndani. Matiangi, sikilieni hapo hapo. Na niambie DPP, nataka kuonya DPP mara ingine ya pili, wacha hii kugeuka geuka. Hakuna waria ama hawa watu wetu tunaizi nao hapa Iziolo wanakuanga na msimamo. Lakini hii yako aji wewe inanistua. Leo unaongea hii kezi, unaongea hii ni nini? Kwani unataka kuangusa Uhuru na ndiye alikutoa huko msituni? Na hatuwaogopi,
tarehe 9 ndio hii. Imebaki siku 13 makovi Ruto. Watu wa Ruto asanteni, endeni mkalale. Lakini nashukuru sana Mungu, watu wa Mount Kenya wameniashua hawako na hiyo mtu, na naomba watu wetu wa makanisa, bishops, wale mnaweza mko na account zinaweza accommodate 100 million. Mjue wasirika wanalala njaa. Hiyo pesa mnawekewa ndio mkuje mseme Raila ni mbaya, mtoe pesa. Kingpin wetu Uhuru alisema tupigie baba kura. Kingpin wetu Raila Uhuru alisema tupigie madha kura. Sasa leo mimi nikufurahia. Siku 13 ndio mjue mimi nimeokoka. Asanteni wa Kenya, leo ni furaha, sina ubaya na mtu yeyote. Ruto ni ndugu yetu. Tukishashinda tutamweka kwa ofisi, atafutiwe kazi ile atafanya, kwa sababu hakuna ofisi nyingine atapewa. Njua ameonyeshana ukali yake, anaweza maliza watu. Mount Kenya chungeni, angalieni character ya Ruto. Mount Kenya chungeni, si Uhuru anatuziwa. Mount Kenya chungeni, si Kibisho anatuziwa. Mount Kenya chungeni, si Kinoti anatuziwa. Mount Kenya chungeni, si Munya anatuziwa. Mount Kenya chungeni, si Mangere Tikobia wala Macharia wala wote CS wetu. Shikaneni pamoja tuweze kudeliver, tusonge mbele. Asanteni, Mungu awabariki. Leo ni furaha. Hapo tumefika baba, ni nguvu zako. Ndipo tunaondoa shetani mubaya.